started with cabbage, mm-hmm. but I started doing research for strawberry. Mm-hmm. KTN has helped me. I have learned a lot. Kwa miaka mitano, Rehab Wangare mwenye umri wa miaka 54 amezamia katika kilimo cha strawberry katika shamba lake la Ruaga, County ya Kiambu. Kwanza ni lazima uwe na shamba ya kupanda strawberry. Another important thing ni lazima uwe na maji. Sasa ukiwa na shamba, unashimba shamba yako, alafu unatengeneza bed za kupanda hizi strawberry. Unawacha space ya 50 centimeters kule utakuwa unapitia. 1 meter by 1 meter, unaweka debe moja ya manure. Alafu una mix vizuri. Ukimix vizuri, unaweka maji from mumea mmoja tuo mwingine 30 centimeters. Tunaweka line tatu kwa strawberry kwa hiyo bed. Kwa hivyo hii moja, ukiweka hii, ile ya mwisho itakuwa opposite kwa hii. Then katikati utaweka ingine. Kama hii strawberry yetu, tumeweka drip lines. Alafu ukitaka shamba yako iwe smart, ndio matunda yako itupate sharp. Ni lazima uweke mulching paper kama hii tumeweka hapa. Ukiweka hii, after 2 days maji tunapatia maji, lakini kukiwa na mvua hatuweki maji. Rehab ametenga nusu ekari ya shamba lake kukuza strawberry ili kujikimu kimaisha. Hata hivyo, vikwazo kama vile wadudu waharibifu wanaovamia mimea vimekuwa changamoto. Changamoto zile tunapata sana sana ni brokers. Brokers wanakuwa wengi. Akifanikiwa kukabili changamoto hizo, ana uwezo wa kuvuna kilogramu 1045 kila msimu. Strawberry hupandwa katika maeneo ya Athi River, Kitengela, Sagana, kwa kutaja maeneo machache tu.